Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper. Yeah. Kimsingi ni kwamba Kibu Dennis ni mchezaji wetu. Na sisi Simba Sports Club ndio tunajua thamani ya Kibu Dennis. Bahati mbaya mengi ambayo yamezungumzwa hajatoka mdomoni kwa Kibu Dennis. Tafsiri yake ni kwamba watu wamemlisha maneno kwa lengo la kumchonganisha yeye na viongozi wake. Kibu Dennis anamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu. Yaani mwezi wa sita Kibu Dennis atakuwa mchezaji huru. Simba Sports Club kwa kuwa tunamhitaji tukafungua mazungumzo na Kibu Dennis. Nani anaweza kumwacha Kibu Dennis kwa ubora aliyokuwa nao Kibu Dennis? Kwa hiyo tukafungua ukurasa wa mazungumzo na Kibu Dennis. Sisi kama klabu tunamwambia mchezaji tunataka kukuofa kitu. Sipai kununua nguo. Yeah. Una muuzaji anakuuliza una shilingi ngapi? Unakutana swali kama ile. Kwa sisi Simba Sports Club tukamwambia Kibu Dennis tunataka kukuongezea mkataba kwa terms hizi hapa na mipangilio hii hapa. Kibu Dennis akasema nafurahi na nashukuru kunipa nafasi ya kuniongezea mkataba. Kuongezewa mkataba Simba Sports Club sio jambo dogo nyenye. Hii Simba imepepesuka lakini thamani ya Simba Sports Club inabaki pale pale. Kila mtu anatamani kuitumikia Simba Sports Club. Kibu Dennis na yeye kama mcheza kama bidhaa na yeye akatoa mapendekezo yake kwamba na mimi nahitaji 1, 2, 3. Kwa uongozi hivi sasa umekaa chini kuangalia anachokihitaji Kibu, tunaboresha kitu gani, sainisha mkataba aendelee kuitumikia Simba. Kwa hiyo status iliyopo sio Kibu amegoma ama Kibu ameidengulia Simba ama Kibu amekataa. Tupo katika mazungumzo. Sisi ligi hatujamaliza. Katika ligi hii bado kuna kitu tunakitafuta na nacho ni kushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Na ili ushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao lazima ushike nafasi mbili kati ya hizo moja. Aidha uwe nafasi ya kwanza ama uwe nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba Sports Club tunaendelea kupambana kushinda mechi zetu zote ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Ndio maana tunaingia katika mechi kama hizi tukiwa serious kweli kweli kuhakikisha ya kwamba tunapata ushindi ili mradi tuweze kusecure nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Bimkubwa naomba kifurushi. Tuendelee maswali. Sawa. Kwa kauli zako ni kwamba kama ubingwa ushatema hivi unasubiri sasa nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa na sio ubingwa tena wa ligi kuu. Nafasi ziko mbili za kupigania. Aidha ya kwanza ama ya pili. Lakini muhimu ni kwamba tunahitaji nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Kwa hiyo kwenye kuipigania nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao, hapo ndani yake ndo unapigania aidha nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Kwa hiyo tutakayoipata hapo ili mradi itatupa tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao itakuwa ni ahlan wa sahala. Semaji ubingwa mmeutema. Ubingwa ni mgumu. Ukiangalia gap la pointi lililopo na ukiangalia speed ya mpinzani wetu na ukiangalia na ubora aliokuwa nao hivi sasa. Unajua ukiangalia unaishi naye hadondoshi point kama ambavyo wewe unadondosha. Kwa hiyo unakiri ya kwamba ubingwa ni mgumu. Lakini kwa kuwa tumesalia na mechi 8 mkononi, tunao wajibu wa kushinda mechi zetu ili baada ya mwisho hapo tuone ngoma imekuwa ngumu ama tumeambulia kitu gani.